Tunaendelea na somo letu la leo, ambapo leo naenda kufundisha kitu kidogo ambacho pia ni muhimu sana, ambapo naenda kuonyesha namna gani unaenda kutafuta remark au maoni. Maoni unaweza ukatoa maoni eza ya grade au maoni labda ya mwalimu wa darasa au maoni ya mkuu wa shule na vitu vingine. Sasa kama ulikuwa makini na vipindi vilivyopita, kuna tutorial nyingi tulikuwa tunatumia formula VLOOKUP formula. Hiyo ni formula muhimu sana ambayo inatakiwa uielewe. Kwa mfano hapa leo pia kwenye maoni tunaenda kutumia hiyo VLOOKUP formula. Kwa hiyo nitaweka ni sawa na VLOOKUP formula. Nikishaweka VLOOKUP formula, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, naenda hiyo namba naenda kuiruku wapi? Nataka niruku hiyo C koma nikaitafute kwenye range yangu kwamba hiyo C ina maana gani. Kwa mfano kwenye range yangu mwenye A tutamwambia excellent, mwenye B tutamwambia vizuri sana au very good, na mwenye C tutamwambia good, na D inaridhisha au satisfactory, na F tutamwambia fail. Kwa hapa kama kawaida, kwa sababu tunataka tuitafute ile grade afu tuje tuitambulishe huko kwamba ina maana gani. Kwa tuta VLOOKUP ile AJ ambayo ni cell number 2, ni row number 2, then tunakuja tuna highlight range yetu. Baada ya highlight range yetu tunapiga comma 2, then kama kawaida nafungia hiyo range yangu ili nitakapo drag isiweze kuhama. Nafungia hiyo range yangu kama kawaida. Nishafungia napiga enter. Nishapiga enter tayari hapa mwenye C inaniambia good. Kwa na drag kama kawaida, hiyo formula yangu tayari ina work bila shida yoyote. Kwa ukija ukagua formula yako kujiridhisha kama ina work, kama ina work, unakuja unaangalia mfano mwenye C good, mwenye B very good, C good, F fair, na mwenye D satisfactory. Kwa hiyo ndo njia rahisi kabisa ambayo unaweza ukaitumia kutafuta maoni au remark. Kwa hiyo unaweza kuwa unataka kutafuta maoni ya mkuu wa shule, maoni ya mwalimu wa darasa, we mwenyewe utakuja kuedit hapa hivi kulingana na unachotaka kitokee. Kwa mfano mimi hapa naweza kusema niondoe hayo mengine yote, ibaki tu hivyo. Labda mwenye B nimwambie vizuri sana, afu mwenye C nimwambie labda Faustini, mwenye D nimwambie Excel master, na mwenye F nimwambie acha ujinga, soma kwa bidii. Kwa nitakachokiandika hapa ndo kitakachotokea. Kwa mfano mwenye F itamwambia acha ujinga, soma kwa bidii, na mwenye D itamwambia Excel master, na mwenye C itamwambia Faustini. Kwa hapo nitaka tu nikuonyeshe namna gani unaweza ukaedit formula yako na huku pia maelezo yaka change. Kwa huo ndo uzuri wa VLOOKUP formula. Kwa mfano mwenye C amemwambia Faustini, mwenye C amemwambia Faustini, lakini mwenye D amemwambia Excel master, lakini huyu mwenye F amemwambia acha ujinga, soma kwa bidii. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu Excel Master TZ. Jiandae na kipindi kingine. Tafadhali subscribe, like, comment, lakini pia share ili uweze kupata vipindi vingine vyote vinavyoendelea. Asante sana kwa kufuatilia channel yetu.